Hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mokire-ĩ, mara mabingũrĩra Mũriũki-rĩ, niĩ na nĩ ngũthiaga wĩra. Ngĩthiaga wĩra-ĩ, ndĩkũmenyaga. Ngĩcemanirie na andũ aba mbere aba bekũiyagwo. Twacemania namo-rĩ, bandara yangĩthiĩ no kũmbũra mambirie kũmbũra ngĩonera Mbana Johnson. Ona nginya mũgongo ngĩnrora ndĩ mũcenjio nginya nguo iria mekũmbũra nacio. Ndabũrwo ndabũrwa-ĩ, ndamathaithe matigakĩnjũrage, magĩtigana nani. Mo magĩthiĩ manjĩra enda we umbwa, manjuna iratũ na kira kitu. Rĩu bacoka-ĩ, na niĩ na mũkiria aya mangĩ ndamera-ĩ, ũkĩra Mũriũki, ũkĩra ũyũ, ũkĩra ũyũ, ndamaramũkia, twaramũka ndwana, nĩbo tũcokire rĩu tũci twa Mũriũki wakĩrũra. Na niĩ nyitire ũcio twabebia tha ici. Tondũ auma mũturakari mũno agĩkorwo no ahote kuia itũra rĩrĩa rĩngĩ acoke oke o gũkũ atuire na twona wega tũkĩre tũkamethe tondũ ũgitĩri gũkũ ĩ thĩ. Twambĩrĩria rĩu kũmetha kĩithuĩ na nĩ tũbotire kũgwata ũmwe na acinĩrwo aborona abatũrĩ rĩu na acio mangĩ nĩ metharire na ũmere onamo no tũrametha. Mekuiaga gũkũ njikaraga. Nyambire ndathiĩ ndeciria nĩ mwene ngĩbingũra ngĩti na nĩo mambingũrĩire ngĩti aici acio nĩo mambingũrĩire ngĩti ndamorie mwene manjĩra ena bathutha arathondeka ma maĩ niĩ ndathiĩ gwetha ũndũ mwene auga arathondeka maĩ aici nĩrĩa maumire nja aici makiuma nja nake ũrĩa kũhĩtũkaga ahũrĩrwo hau cikaraga. Majina nĩ Daniel Mũriũki na tume kamata wezi hapo walikuwa na pora mali yetu na tumefanikiwa kupata mmoja waine wakatoroka na tumefanikiwa kupata mmoja na ndio amechomwa na raia. Wakati tulimpata tulipiga nduru raia wakakuja na wakamchoma hakuna ingine. Ni wakati niliingia nifikiria ni mwenyewe amekuja ameingia nikaenda kumuuliza iko wapi sikuku akaniambia ako hapo nyuma. Kwenda hapo nyuma walikuwa wanatoka wakitoroka. Alafu watu walikuwa wanatoroka. Na yeye akaanza kupiga huyu jamaa. Alikuwa anapita kwa barabara. Kupita kwa barabara na yeye jamaa akaniambia wewe nitauawa ukiwa hapa. Tukaanza kuwatafuta. Kutoka Kagu. Wezi waliingia kwa kilabu wakakata, wakaiba kila kitu. Waliingia huku walikuwa sijui walikuwa wakapi juu nilisikia wakikata mlango. Nikapigia wenyewe simu wakakuja, wakatoroka. Hakuna mtu tulisika saa hiyo. Kwa hivyo tulisikia wamekuja huku, tukakuja kuangalia kaa vitu zenye waliimba tutapata huku. Mmoja amewawa, tumekuja kuangalia kaa tutapata vitu zetu. Jina naitwa Isa Karani, nakaa eneo iko hapa karibu inaitwa Kangu. Mimi ni mwenye hizo virambu nasikia zimeimbiwa. So usiku kitu saa 9 nilipigwa na mfanyikazi wangu, akaniambia kuna wakora ambao wanafuja baa yangu. Immediately ndipo nilipigia wakaaji wa huko, tukagomana, tukwenda, tukakuta wamesaa toroka, lakini walikuwa wameshaimba. Walitoroka na mapikipiki na wakaenda eneo ambalo lilikuwa karibu. So tulikuwa tumekuja na watu wangu tuangalia ama tutaona hizo vitu walikuwa wameimba. Na ni mara ya pili juu 14th waliimba vile vile na walichukua kila kitu. Leo wameimba mara mbili, wameimba Kango kwa eneo iko hapa tu karibu na hapa Ndomba. Ni kama 2 kilometers. Hizi sofa zetu wametoa kwa mwenzetu hapa, nyumba ambayo liko hapa karibu ambao mwenyewe akuangi huku. Ndipo walikuwa na wameimba na walikuwa wameimba mali mingi sana juu walikuwa wamekuja kitu 3 ya 3. So kutoka kule juu kulikuwa kitu za 9 wamekuja huku Ndomba. Nilikuwa nimepigiwa tukakaa hapo. Tukakaa hapo tukasikia pikipiki inakuja. Pikipiki ikikunja ilikuwa na watu wawili. Kulikuwa na watu wengine watatu hapa. Wale watatu wakatokea, wakaanza kuongea hapa kwa barabara katikati wakati wa saa 9 na hawa wengine wamekunja na pikipiki. Sana. Haya, sikutana mahali kulikuwa kunaimbiwa hapo mbele tu kidogo. Nikienda kazini. Wakati walinipiga, wakanitoa viatu, wakanipiga, wakaniachilia.
Mimi nikitoroka nilienda kuamusa hawa. Alafu akikunja mimi nikaanza kuamusa hawa. Nikawaamusa tukakutana watu waine, wanaume waine. Tukarundi mpaka mahali nilikuwa ninapigiwa. Niumiza kichwa. Tujita obedi wangu. Kuma kaku. Aisima okile dhaa keda siyo tuko. Dhaa keda nanu tu. Mara ija. Mara reka murango hali agisu hikiri. Na mara kuwa jo hisio dhe ili ilari kuu. Na apia. Na utiri mudo toa utiri kunyita. Le utu iguani manyitiro na kukuni kio toki. Tene gana tumenye. Kani oma. Kana ito sito nitoko ikora kuku. Kwa kora mudo muemura ke. Na vikiriki ya kegashi ni kumetura lea kango na ni mwena ilabili yora igwa uko igwa gwa nisi ilo tuko omuze uwe ukagukia ayisi ya suu makora tu mageto dumbura kwa ibinda inene tondo umana akora magetua makoya kila kendo na makora ya toho kile ya tukena pata kwenye tamo iyo noreko nekura morire na mumameko iya kwa gulo sinere ya toho alamoka toa igwa neko kuga kwa mbuna koko toho kane ya toho kwa liye kwenye moisi moisi mwene anjite kana na sinu make ya ite na meza indo si ya nyumba yani meku yaga kwa mundu atakora gukoba kube koragwa Nairobi Mubi. Yeah, you know what I'm saying?